Jambo mtazamaji, natumai mko salama. Karibu katika somo letu la leo, Kiswahili kidato cha 4, kipindi cha 15. Mada kuu ni kusikiliza na kuzungumza. Somo letu ni ushairi. Nami ni mwalimu wenu Sera Wamaitha, karibuni. Tuanze na lengo ama shabaha ya somo letu, ni kwamba kufikia mwisho wa kipindi wanafunzi aweze moja, kutaja sifa za ushairi. Pili, kufikia mwisho wa kipindi mwanafunzi aweze kueleza dhima ya mashairi. Ushairi ni nini? Ushairi ni utungo wa kisanaa unaotumia lugha teule na mpangilio fulani wa maneno badala ya kutumia lugha nadharia. Ni utungo yani wa kisanaa unaotumia lugha teule na mpangilio fulani wa maneno badala ya kutumia lugha nadharia. Tuangalie, tuanze na istirahi za kishairi. Istirahi za kishairi. Kuna vina. Vina ni nini? Ni silabi za mwisho katika kila kipande. Kumbuka kuna vina vya mwisho na kuna vina vya kati. Kwa hivyo ni silabi za mwisho katika kila kipande. Kuna mizani. Mizani ni idadi ya silabi katika kila mshororo. Ni idadi ya silabi katika kila mshororo. Kumbuka silabi ni tamko la sauti. Kwa hiyo mizani ni idadi ya silabi katika kila mshororo. Mshororo ni nini? Mshororo ni mstari mmoja wa maneno katika ushairi. Mstari mmoja wa maneno katika shairi. Huo ndio mshororo. Tuna ubeti. Beti ni kifungu cha mishororo kadhaa. Itakuwa ni beti ya mishororo 4, beti ya mishororo 5, beti ya mishororo 3. Kwa hivyo beti ni kifungu cha mishororo kadhaa. Shairi huwa imepangwa katika beti. Kifungu cha mishororo kadhaa. Angalia kuna vipande. Vipande ni vijisehemu vya mshororo vilivyogawanywa kwa alama ya kituo. Katika kila mshororo umegawanywa. Inaweza kuwa imegawanywa kwa vipande viwili, vipande vitatu, ama vipande vinne. Kwa hivyo kila kipande, yani kila sehemu ya mshororo iliyogawanywa na kituo, hiyo sehemu inaitwa kipande. Kuna ukwapi. Ukwapi ni kipande cha kwanza katika mshororo. Katika kila mshororo tumesema imegawanywa katika vipande. Kipande cha kwanza katika mshororo kinaitwa ukwapi. Kipande cha pili katika mshororo kinaitwa utao. Kwa hivyo utao ni kipande cha pili katika mshororo. Tuna mwandamo. Mwandamo ni kipande cha tatu katika mshororo. Hivyo mshororo ambapo kuna kipande cha tatu inaitwa mwandamo. Ukingo ni kipande cha nne katika mshororo. Kipande cha nne katika mshororo ni ukingo. Tuna mwanzo. Mshororo wa kwanza katika ubeti. Ubeti. Simesema ubeti ni mshororo kadhaa. Kwa hivyo mshororo wa kwanza katika ubeti huitwa mwanzo. Kila beti tumesema ina mishororo. Inaweza kuwa mshororo mmoja, mshororo mbili, mshororo tatu, tisa, kumi. Mshororo wa kwanza ndio huitwa mwanzo. Mloto ni mshororo wa pili katika ubeti. Mshororo wa kwanza ni mwanzo, mshororo wa pili ni mloto. Mshororo wa tatu katika ubeti inaitwa mleo. Mleo. Mshororo wa mwisho katika ubeti usiorudiwarudiwa katika kila ubeti waitwa kiishio. Hivyo mshororo wa kwanza ni mwanzo, wa pili mloto, wa tatu mleo. Kiishio ni ule ama kimalizio ni mshororo wa mwisho katika ubeti usiorudiwarudiwa katika kila ubeti. Yaani kila ubeti uko na mshororo wake. Haurudiwi katika beti nyingine. Huo ndio kiishio ama kimalizio. Pia tuko na kibwagizo. Kibwagizo hapa ni mshororo wa mwisho katika ubeti unaorudiwarudiwa katika kila beti. Pata huu mshororo umerudiwa katika ubeti wa kwanza, ubeti wa pili, ubeti wa tatu. Huu mshororo wa mwisho unaorudiwarudiwa unaitwa kibwagizo. Basi tuangalie sifa za ushairi. Sifa za ushairi. Huwa na vina, mizani, mishororo na beti. Shairi huwa na vina,
mizani, mishororo na beti. Sifa nyingine kwamba hutumia lugha teule. Hutumia lugha teule. Sifa nyingine kwamba hufupisha au kurefusha maneno ili kutosheleza mizani. Kufupisha au kurefusha maneno ili kutosheleza. Samahani, kufupisha au kurefusha maneno ili kutosheleza mizani. Sifa nyingine kwamba hutumia mbinu za lugha kama vile methali, istiari, yani natumia mbinu za lugha. Umuhimu wa mashairi. Mashairi huburudisha, huelimisha, hukuza sanaa na ukwasi wa lugha. Mashairi huonya, hutahadharisha na kuelekeza. Mashairi hupitisha ujumbe fulani, hutumiwa kupitisha ujumbe fulani. Pia mashairi hutumiwa kusifia mtu au kitu. Hivyo ndio muhimu wa mashairi. Basi kufikia hapo tumeangalia maana ya ushairi, tukaangalia istirahi katika ushairi, tukaangalia sifa za ushairi, vile vile tuangalia umuhimu wa ushairi. Swali, tuna zoezi. Swali la kwanza, nitaja sifa za ushairi. Swali la pili, eleza umuhimu wa mashairi. Basi kwa marejeleo zaidi kuhusu ushairi, waweza kurejelea kitabu cha Kiswahili Kitukuzwe, kitabu cha wanafunzi, kidato cha 4, toleo la 3. Kufikia hapo, iwapo una swali au pendekezo lolote, waweza kunitumia ujumbe kwenye nambari iliyo kwenye runinga, vile vile waweza kupata kwenye mtandao Elimu TV. Shukran kwa kujiunga nasi.